So mimi na support Raila Amuni na baba, ongea na Ruto. Ruto kwe ukwe president na Ruto kwe deputy yako. Rigathi Gachagua, aende you. Aende you. Baba Raila Amuni Odinga, wachana mambo ya you. Wacha Rigathi Gachagua aende. Ruto, kubali kwa deputy ya Raila Amolo Odinga. Kurani Kenya. Sahi president ni mbili. Upende usipende. Na Raila ndio mkubwa. Baba sahi, Raila na control Ruto. Hey. Control, chief commander. Fukuza hao, atawafukuza. Okina Ndwale. Ato kupiga kura. Na sahi, tutasherekea serikali. Wewe unapinga Raila Amolo Odinga ama Kenya? Ama utengeneza Kenya yako? Ama ujinyonge. Wakenya sio wajinga. Ati mimi most one hour nimechukua maji yangu. Nimechukua back. Nimeweka mawe. Naenda down. Hata maandamano GNC. Ati zikaje sasa kwa kubafu nyingi. Watakusalimia vijana. Ya makorga wewe. Jomee huma genga. Ana maana ni rasi ya. So Mr. Speaker, Nuru ukiongea wakati ukiomba msamaha, hakuna penye mimi ni saa tuzi jezi. Umeona? Hakuna penye mimi huwa na tuzi jezi. So, tuko na wakati mzuri. Ruta malize miaka yake yenye baki tatu. Aende. Tukae chini. Majenzi. Yes. Ungekuwa wajanja sahi. Kaeni chini. Pigeni hesabu. Kutoa William Saruru kwa kiti ni kama kuvaa mini skirt kwenda kwa kanisa ya Uhuru. Iwezekani? Amuchukua nguruwe uende uze kwa msikiti. Ruto mwenye unamjua. Ati mumefanya bwana. Ati maandamano. Ati Ruto must go. Ati Ruto go. Ruto aende. Ruto. Kama alibia Raila Amolo Odinga, baba alibia Raila. Akiwa na Matiang'i. Akiwa na Uhuru. Ati GNZ. Bwana. Bwana wakati si wajinga. So nikimalizia. Mwenye alifanya Raila Amolo Odinga akuwa president ya Kenya. Nitaongea bila uoga. Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Anadanganya Raila Amolo Odinga. Oh, baba tutapanda mlima. Tutapanda mlima. Kumbe wamepaka salad. Baba anapanda anateleza. Baba anapanda anateleza. Akumbe anapanda anateleza. Tukua Homa Bay. Tunaambiwa tuende Nyeri. Tukua Kisumu. Tuende Murang'a. Hata kutoka Nakuru. Waliiba. Sahibu, ati Raila Amolo Odinga, akae, ati baba aone, ati sasa, Gachagua, mwenye unamujua, benye anaongea, benye anavaa, benye anatembea, akuwa president ya Kenya, none and void, this guy. That's a lie. Ukweli ya mizo. So, baba, Ogumu manganga, gumu kuwachi, gumu soja, ogumu ngumu kote, baba, si mama imara. Na naona vijana wengine kutoka Luo Nyanza, wameanza kupinga Raila Amolo Odinga. Pinga Raila Amolo Odinga kwa nyumba yako, na hiyo nyumba yako pinga kifuri, na ukue ndani. Ukule yenye iko. Kama mimi, unapata